nafasi Madai hadani Sawa wadani Wasibakishe urumani Wadu mafanya hasi Wahe Afrika Mansao nafasi Madai hadani Sawa wadani Wasibakishe urumani Mae shangwa mbwanani So haki wasitamani Mae shangwa mbwanani So haki wasitamani Sibi warengao Basunishi yao Munzi aningwa visiwao Sibi warengao Basunishi yao Munzi aningwa visiwao Wanabisha kwa usifungoni Wakila mabasheni Shamba wenzihu Wajoula wawake nafasi hakisite mkone Wanabisha kwa usifungoni Wakila mabasheni The battery is low. Please recharge. Wangalizi watukufu. Joka ngamdilunga uharumaye Komoro Dunia News, CDN. Hotukufu hanyu, nguna jenlie komba banu mliyo nganyu wanono. Nguya jenlie keze famiza hanyu banu mliyo nganyu wanono. Mnyezi mguya mnikeni maesha na umuri mwinji wa Komori eka mungu wa benze. Haushukuri ya ye direktori wa hele daho la Komori Dunia News na de mwana nyasabilisi. Watina udiwa za omotweri wa hele daho la Komori Dunia News na de mwana nyasi Yasin Ujihunro Haruma Lejiji Laulaya. Wa Komori Gamu mtsaho ni samaha ili mpartaje video inu hawinji hawinji ili e mwanamkomori yaelewe ili e mwanamkomori ya rohe marongo ili e mwanamkomori ya rohe uhara. Kwezi watukufu wa Komori inu densi ya hatu si wa Komori swanti pia haina mrunge Wajibu ya ukana ye mwanamkomori ye ujifahari ne Komori. Shukua lelo inu. Tihimiba. Miti mtovadabu. Miti mjewiri. Shangam aminukana mi mwanamkomori. Ewa ngeti Johanza haina mwanamkomori. Yake mkomori hamandami. Ya amini ukana enti. Yahahe yangamia yenti yahahe yangamiziwa inde manana jo sababisha lelo haina mwanamkomori yulona ze fikra za Komori ya amini ukanangu wanilio ye Komori ne mwanamkomori kwezi watukufu tsimibanu hauraji aukanga mjua ukana miti mtala Shati jabanu, njendro ngoze wangu, kao miti mjewiri wala miti mtufuadabu. Sijabanu njibu, aukaya rahane jajibu wa Komori. Ngamniwona onro, tipuwaze miwaninti luzila niko kaza. Zemiwani nzidu zilani kukaza, zilani mikakaza ya ukana ya matuwa ya hangu ungaona matongwe, haunga mina mabiru, zilami ukaza hama pozi. Engeo sikuwa lelo tijanjibu,
wala uko hamba waziri uko chiunra harumane le jijila ulaya harumabo plus la ulaya kao ya ukaza miwani za mfumato wamba waziri chantu jwa waziri wa indiri nga mhujibu ni wambi ya ukana we mwana mkomori mi mwana mkomori tika hanza ni wambi ya ukaya ye marisiza ne mashangaza mnyafanya ulaya mshangaza we mwana mkomori ngari mwambi yao nukaya nyi wa komori si wa komori ngewo nge o wakati tidawu ngebidio eka uheya haru mazerezo zinu ngorongozo wa komori uonese alama da yweri uhamba we doktweri yenti ya hatu ngeona problemu ya madoktweri ya wari kafikiri ya ukana mruhamanda we ngojo ufanya mtango haru menti ya komori ya humbise komori madama mwambanga mshangiri yao mbaezi. Irumao ni makrimineli madiktatweri. Aukaba nizo ruhambi yao. Ekara mbanga irumao ni madiktatweri. Banu diktatweri tidoka mbria lazo wabu ntia tindosha hitwa. Diktatweri nutuwa tuiri. Mkomori hajua wata sika tu hundamba maji ya rumia. Mkomori hajua wata sika tu hundamba mwenje. Zehara mazaha hepia zangamia. Iyo doyo ambao diktatwiri. Kwezi wa komori. Nga mrongozo. Yembabi za wanru zilo ulaya. Wadefandewe mbae zinu. Bari wambia ondo. E kaka mtu aminuka na indensi ya hatu ya komori. Sinanyi, shanga mwanzo mdefande faida za kinafsi ya zahanyu, ngari mwambi yao nukana, wallahi, nyi watiti. Nyinyi, nyi watiti. Hauka nyiti wananti, emananti ndami, na bakisha harumenti ya hangu ni kozao. Chati danyi, njihundao harumale jijila ulaya, mwambao, ganyi harumwe mbaezi, gari mwambia woni. Kwamba we doktweri, nangam aminukaya, haina mruko haparonome wa waziri, uwele zinalahe loto ka waziri, shangari aminuyo kana o doktweri wa hao, o wakati yae za sifaderi, o wabebahatu wadoka na mbuzi, weziba nenda sifaderi, zenda zeto unwaze mbabazi, kam aminukaya, ihodi hoakaya, ukasifaderi, ukahangala zembuzi, shama adama letina la honga libalao doktweri, abode manu kawe doktweri, shaweti doktweri, wahu wanadamu, amuambiyo. Kwezi mtukufu, wamba we doktweri. Wamba we doktweri. Ngawe wizara ya honunu. Ea lazimu harumanti ya wizara ya honono ifanya mkataba wona nti zahe wizara ya he wa honono. Shanga mwanabu wa komori. Haina mwana ya zalwe rewe, haina mwana ya zalwe kaunga na problemu mpaka fundi watu fundi Jibrilu ya saidiye mwana woi. Ehe, yenyi dawu la mkanti le fungulanyu ngilo dawu. Si Saudi ya pasporu, zaho wanu walone mwane mwade. Si usaidi ya zebie, wawo wajitabliye enawili. Kam tina mfanyao, halafule loka ruhambi yao, we mruhamba we doktweri. Shamu aminuka we doktweri, waheze mbuzi, zadoka sifaderi, ya heze mbabazi, wezi puwa zembabazi. Hauka wezi doktweri. Gamuhambi yao mshuwenro, baba numi mkomori, we mwana mkomori. Miu parwa,
Bwana idi wa hamada wa msa hamade vesi wa mjini membwaju ya mitzami uli. Gamhure jezizo. Miuparwa bwana idi wa hamada wa msa hamade vesi wa mjini membwaju ya mitzami uli. Sihimivan gam aminukana gam rumani mafujari makriminali. Ikazi nundizwe kao nyinyi kamtu hanzari zambe. Gari mambia unukaya na mtahekomori ya hanyu muipange bekomori inu ya hatu sotipia. Kaina ujokiri ye komori ya hatu. Irendwa pashe la manyahuli la wanru ikao wanzao wabo wanru wanzao. Waziyo watu mwanza, kari na utukiri, kari mwambia oni, inu densi ya hatu. Uwane saba na ndonondro, ya ukaya desirenge komori, kari na humbeha jandarmeri, kari jo humbeha kandani, nga muhambiyo. Ngabo wanru wazalu anu wazazahao, watu wahi wahama, hauko wazazahu kwa jaka usisadziwa. Mimza zangu hanzaya tihamwa hata tiziyale tiwa wami. Awa tizalwa mrumme. Kwa mrudo shinda nishangaze harumenti ya angu gani wambiyo. We doktori mtukufu wa hezembuzi. Uko kabo plus ya Faransa. Uko suhaliwa nemana mayasini gani wambiyo. Kwezi mtukufu doktori wa hezembuzi. Ya heze mbabazi. Weti de mrudo koshinda unishangaze mihimi. Amambiyo. Yeko mwari inu ya hatu sonti pia. Eka uka uweneza ukrimineli. Ya uka wanruwa no Faransa. Weijaba nungu wajo tulu arumasashe. Ya uwe wakandani. Yoti mastanjabu. Ya yoti mastanjabu. Haukaya na muhambiyo ndonono. Wakomori wenji walo ulaya, walo nazemali za hao. Wajwanza wajewa vestise haruma enti yao. Sha emana watu huja. Bukangwa aminio kana kabati mahakama. Wa aminio ya ukaya kabati usawa wanti. Aukaka ina utokiri mriya ruweze maliza hae. Ya jewa vestise komori. Botasile duka lahe livunziwa. Yende ya shitako wanru wa soma hakama. Wende wa mbari watawa kwa tuone. Ngema na nyinyi. Amrongozwa basa. Emba jamvi. Mlo Faransa. Mwashangiria. Emba jamvi. Ya ezinu. Mwamenti ya tungiona amani. Zabarindi. Nyimwambaga wa amani. Mtouja mabuwa. Haukaba nura isi wanti. Weka shindufanya eza henti waeche yontipia. Ya humbisiwa. Zabarini ninyi inyi. Mwamba gabo entingio na amani. Gabo mahakama. Mlona zemaliza nyu Faransa. Mtoja mabua. Babi za entreprise ya mwana mkomori. Marenga wana wangabi komori. Gamuhambiwe miimi. Mehazi yangu mekanisie. Sirenge wana zijana. Siwasomo mwafanyo hazi. Ezo wafanya hindi o doktori wa hapa. Aukande masuala ya lasi mabaha rido tangiliana. Zakadwa bili, nyima jindu makara. Nyi wanru mshangiria wembae zinu, nyi wanru majindu mahara. Aukaya ikari heyabanu, rimwambia nuka nyima diktatori na mziye. Eka nyiwezi na mziye. Banga mrabao zemali za hezi, ne mwananzi. Gamuhambiyo nro, tena gamuhu reponde, bawe mwana mkomori hamandami. Ekango uzisiwa masuala, do jibu masuala, ya jufaidisha enzi, ne mwananzi. Aukaya wakomori, ngaba usiku,
ngoja le mruo hazia katudofanya video na wewe uka faransa ya hacha komori hakana mbabi sasa nduzaya hola duani hakana mbabi sasa nduzaya hola duani bahi sirengwana dena pat na demare gari laka hola duani la tukopata hahimie na mrungu mboka yanga mchuo wanaba hamdu kwenzangu faransa sina urongowa ni defende emba ni defende ezinu hakati ka faransa tika wani li ezinu ba itibe shwa mbabi sa zinrola duwa tibe mbabi sa zinrola duwani tika tizini siwa hata na haba tika fikiru kananga mwani lu ezinu ili maudu nundreze faide zangu kati be mbabi nrola duwani yuala mayokanga mwani laweza hanyu shaka mtu wani liyaye nsi ne mwananzi wangengari mambia honi inde nsi ya hatu inu de nsi ya hatu wallahi komruto shinda shangazeba hauka nyiwa na wakomori mimwa na mkomori ekati jaba nusamba nyima fujari na mziyo fujari katamba nyima kriminali na mziyo kriminali ekatamba nyiwa eti na mziyo witi inu de nsi ya hatu gari mambia honi wange wa komori mridunga we video yenu mjo hi partage ile chanfi la hembaye zinu surtout do alulaya gari wa rongozao sikari do njia rongoza mru za mala honi amu netuka kartu zijua shekari chabanu si hamba yewe bo mwana mkomori so wafanyanda zi gabo wandu wenchi wahele chanfilinu wala faransa we chabanu kwa chabuli we milango ya beti salama woku washindu resistance ukume komori watu pasha wendeza na mjoka ura mba hindi gabo wa chabanu wabu waduka na uguzamfi emaesha wa weheli ya paria warudi wa jaza wa faransa gabo mjua u simpaka nifungwe tina la hali genyi wanru mashangirie mbaezi ya kifujari, ya diktatwiri, alafuga muambiyo wewe. Wemba doktori, wemba doktori. Ukokaru wemba plasi ya Paris, tiji Marseille. Nga muambiyo kana ikakwa liwe mwanamu komori, nzo umbise komori. Shati hutwarea, ya ukawanesa ukana, sina ubewa jandarumeni. Shanga mjobe wakandani, nzo chao nibe wakandani. Bati hutorea, we mtiti wewe, hosoni mwangu mimi. Wewe mtiti hosoni mwangu mimi. Hata njachu wakabanu wewe, nguwe defande, yezi ya makrimineli wewe. Njachu zijua. Wange, wakomori. Nsuka mle, shamfikiru kana nsoka huja, njeni beheri sala inu, niwene sokana, rowalo bonze, rowalo hunumasiwani, owa komori hamandami. Haina mrunge na umtango, ya ujari tange, rumbise komori. Sheka mrungu heyoba, yambe batani, yambe kengu risizo, owa na wakomori, gari mwambia nuka na ritorea. Inu densi ya hatu. Voronao wa hibawa ze maliza daula. Watofungwa. Watofuri ya wafungwa. Kwa ya juamba sisiri zambawo. Ewa nga muambi hiyo. Wewe, doktori, waheze mbuzi ya heze mbabazi. Sifateri mde. Ulo harumale jijila faransa. Nga muambi hiyo. Warebani za mfumato. Nga muambi hiyo. Kati hutorea. Nzo, zote unibe kandani. Hauka huzonesa. Kako choti ya nruwa rumasashi nga mungulindo. Mto, si unike adresi yangu. Si wambio kana miuparobana hidi wa Hamada. Wamza Hamada yvesi homjini. Memba ajua mitamihuli. Hazina lijulihani hao. Alliance Laurent Désiré. Ewa ngewe wakomori. Nsuka mle. Nsuka ujenjen reponde.
ponde o anama nunja java nunjeni wade tokaya era dimakan mama tsiro watsiro shangaze midem komori rahana ausa tabuzi lokomori ebonge jajibiwa